Kila ngome iliyotengenezwa juu yako tutaipasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka kila mmoja aanze kujitakasa. Nataka tuanze kujitakasa, tunaingia kwenye vita. Topic yetu leo ni hatima iliyonasa. Sorry guys. Topic ya leo ni hatima iliyonasa. Kuna watu hatima zako zimenaswa. Kama vile Rahabu hatima yake ilikuwa imeshikwa na kuta za Yeriko, na Biblia inasema sisi tunapiga kwa imani. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mambo Mungu amekuandalia. Kwa imani leo tutakamata mchawi. Kwa imani leo tutapiga majeshi ya wafu. Ningeelezea habari ya Yefta, ningeelezea habari ya Barak, habari ya Samuel na wale makuhani ambao kwa imani walizima moto, makali ya moto, ambao kwa imani walifunga makani ya simba. Leo katika jina la Yesu Kristo amekuja kunasa ndoa, tutampasua pasua. Amekuja kunasa biashara, tutamwangamiza kwa imani. Kwa imani kwa damu ya mwanakondoo. Leo kwa imani tutavuka mto Jordan. Kwa imani tutawakamata waganga na waganguzi. Kwa imani tutamkamata ule babu ukoo. Kwa imani tutawakamata wakuhani wa giza, tutawafika, tutawaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Tutasimama kama masihi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka tuanze kuvaa mamlaka. Saa 6 inakaribia, 30 minutes tunapiga. Wanataka tupige kwa damu ya mwanakondoo. Tunataka kuambia wainuke enyi malango ya milele, wafalme wa utukufu wapate kupita, wafalme wa utukufu wapate kuingia. Amekuibia nyota. Yani shetani ametengeneza madhabahu, anaiba biashara kutokea pale, anakufungia kutokea pale. Kuna watu matumbo zao zimefungwa, kuna watu uzazi wao umefungwa, kuna watu ndoa zao zimefungwa, kuna watu wametumia mashetani yamepewa damu. Kuna watu unaota unalishwa vitu kuzimu, kuna watu unaota unalishwa chakula mikono ya watu, unaota unalishwa nyama za kishetani. Kumbe wamekutumia pepo, kumbe wamekutumia majini, kumbe wamekutumia majini makata, majini mahaba, kumbe wamekutumia vitu zimekuingia ndani yako, zinakupindisha kwenye magonjwa, zimeingia ndani yako, zinaleta udhaifu, zimeingia ndani yako, nyota yako imeenda, zimeingia ndani yako, umekufa. Yani unaishi lakini umekufa. Unajiona na mikono lakini mikono yako ilienda. Ndio maana kuna biashara, kuna biashara wanafanya biashara za mili na roho za watu. Unaweza kuwa kuna mkono lakini mkono wako unatumika kufanya kazi za kishetani. Kuna uwezekano nyota yako kwa mkono, lakini sasa ule mkono wako kuna wakati unatetemeka, kuna wakati miguu yako inatetemeka, kuna wakati ukienda kupata siku zako za mwezi unakuwa na uchungu ambao hujulikani. Yani unashangaa uchungu umetoka wapi? Kumbe wameiba uzazi wako, kumbe wamekufunga. Kumbe ndo maana ukipata mtoto unapata miskari, ndo maana ukijaribu ndoa inaanguka. Wamekumiliki kwenye ulimwengu roho, wakakunasa hatima yako, wakaishika, wakujengea paka ukuta, wakasema huyu ni wetu. Leo katika jina la Yesu Kristo, maana sisi tumeitwa kwa jina la Bwana. Leo tutatoka kwenye misingi ya giza, tutatoka kwa damu ya mwanakondoo. Kama mko ready, sema tuko ready. Nataka tuanze kupiga kwa damu ya Yesu. Nataka tuanze kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuanze kupasua kwa damu ya Yesu. Nataka tuanze kuharibu. Kama mko ready, semeni mko ready. Leo milango milele tutainuka kwa damu ya Yesu. Naona watu wako tayari, naona watu wako tayari, niko ready. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele Jehova, na watakasa tena watu hawa kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya Yesu Jehova. Naomba msamaha kwa ajili yao Baba, na kama kuna yeyote ambaye Baba yuko hapa na jampokea Yesu Baba, naomba Baba ukampokee Jehova Baba, maana kwa kinywa chake atakiri Jehova, na kwa moyo wake ataamini Jehova. Sisi ni masihi wa Bwana. Sisi umetupatia mamlaka ya damu ya mwanakondoo Baba. Tunapoenda kuanza vita hizi Jehova, Roho Mtakatifu akae nasi Baba. Malaika zako washafanya matua Baba kuwalinda wale wakuchao, wale wanakucha Baba. Lakini sisi ndio wana wa Mungu aliye hai. Malaika zako kwa pamoja nasi Baba. Nimeomba haya kwa kuamini. Amen. Nataka kila mmoja aanze kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja ajitakase. Kila mmoja ajitakase. Kila mmoja ajitakase. Kila mmoja ajitakase. Biblia nasema unapokwenda vitani upata kuna magari, upata kuna majeshi, upata kwa na mafarasi, usiogope, kwa kuwa mimi ndiyo Mungu Bwana wako ambaye nilikukweza kwenye nchi ya Misri. Leo Mungu ambaye ndio Bwana wetu atatukweza kwenye nchi ya washetani. Leo Mungu ambaye ndio Bwana wetu atatukweza kwenye nchi ya wachawi. Leo Mungu ambaye ndio Bwana wetu atatukweza kwa damu ya mwanakondoo. Tutaangusha 10,000 upande wa kulia, tutaangusha maganga 1000 upande wa kushoto, tutaangusha nguvu za giza kwa damu ya mwanakondoo, na tauni haitatukaribia sisi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna yote anatumia nyota yako atapasuka katika jina la Yesu Kristo.
Yesu. Endelea kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Natakasa anga yangu kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa polepole. Jitakase tu. Jitakase. Anza kuomba msamaha kwa Bwana. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Omba msamaha, usiogope. Omba msamaha, usiogope. Omba msamaha, omba msamaha. Nyenyekea kwa Bwana, omba msamaha. Nyenyekea kwa Bwana, omba msamaha. Omba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Omba msamaha kwa damu ya Yesu. Omba msamaha, omba msamaha. Malaika ako pamoja nasi. Nguvu za Mungu ziko pamoja nasi. Leo distraction tumezitoa. Leo malaika wa giza wamepasuka, wameshushwa pande za mwisho za kuzimu. Malaika wa Mungu ako pamoja nasi. Jitakase kuomba msamaha. Jitakase kuomba msamaha. Nataka sasa ukijitakasa kuomba msamaha, nataka tuvae silaha za Bwana za vita. Tuvae silaha za Bwana za vita. Tuvae silaha za Bwana za vita. Biblia inasema aliye mnyonge na aseme mimi ni hodari. Sisi ni hodari. Hakuna mnyonge kati yetu. Ulikuwa nadhani wewe ni mnyonge, leo ukipasua utaona simba inakuja na kufuata, utaifyeka. Leo ukipasua utashangaa kumbe mimi nilikuwa najidharau, lakini mimi ni masihi wa Bwana. Kumbe mimi ndio ule shujaa aliyeitwa. Jitakase sasa. Nataka kila moja vaa silaha za Bwana za vita. Sema navaa silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Nafungua magala ya vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Navaa chepeo la imani. Natoa upanga rohoni. Na vaa silaha kwa damu ya mwanakondoo. Vaa silaha kwa damu ya Yesu. Vaa silaha kwa damu ya mwanakondoo. Vaa silaha kwa damu ya Yesu. Vaa silaha. Vaa silaha kwa damu. Vaa silaha kwa damu ya mwanakondoo. Vaa silaha kwa damu ya Yesu. Vaa silaha kwa damu ya mwanakondoo. Vaa silaha. Kawaida yetu tunaanza kuvunja madhabahu. Kawaida yetu tunavunja madhabahu. Kwa kuwa kama tutaomba kama tutavunja madhabahu, tutakuwa we just pruning our problem. Lazima tubomoe paka misingini. Lazima tutoe kila pando kwenye mizizi kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwana. Kila kama umevaa silaha sema nimevaa silaha. Nataka sasa tuachie moto. Unaachiaje moto? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Ile madhabahu iliyojinua juu yangu, ile madhabahu ya kishetani, ile madhabahu ya kuibiwa nyota, ile madhabahu ya kula biashara, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Naivunja vipande. Naisaga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Enyi nyoka na inge wa kishetani, ewe mashetani, majoka, majini makata, majini masubiani, na wapasua na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, na waharibu kwa damu ya Yesu. Anza kuomba hivyo sasa. Anza kuomba polepole. Vaa mamlaka. Achia moto kwenye ulimwengu roho. Pasua madhabahu. Vunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja. Haribu madhabahu. Madhabahu ya ukoo vunjika. Madhabahu ya kuibiwa nyota pasuka. Madhabahu ya kishetani haribika kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu. Naona JD anasema amen. Haribu. Nataka muharibu 2 minutes. Nataka muharibu 2 minutes. Kwa kuwa imeandikwa maneno yako yana uzima, maneno yako yana mauti. Leo ukivunja inapasuka. Mungu alisema ikaa ya iwe nuru ikawa. Mungu akasema na iwe giza ikawa. Na sisi tunasema, ili tunasema. Ukisema navunja inavunjika. Ukisema napasua inapasua. Maana maneno yako yana uzima, maneno yako yana mauti. Kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, usiogope. Vaa mamlaka, pasua. Vaa mamlaka, vunja. Madhabahu ya ukoo pasuka. Madhabahu ya giza pasuka. Madhabahu iliyotengenezwa na rafiki pasuka. Madhabahu iliyotengenezwa na wachawi vunjika. Madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Nina jitakase, omba msamaha, ingia. Tumefika kitengo cha kuvunja madhabahu. Wewe jitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Madhabahu iliyosimama juu yangu, madhabahu ya biashara, madhabahu iliyoinuliwa juu yangu, naisaga kwa damu ya mwanakondoo, naipasua kwa damu ya Yesu, naivunja kwa damu ya mwanakondoo, naivunja. Nataka unapata dakika moja, vunja madhabahu. Nataka leo bomoa paka kwenye misingi. Vunja paka kwenye misingi. Teketeza ikuwe kama majivu kwenye inchi. Teketeza ikuwe kama matope ya baharini. Teketeza ikuwe kama majivu chini ya miguu yako, maana lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka. Nawe leo utarukaruka kama ndama, utawapiga waovu, watakuwa kama majivu chini
miguu yako utawavunja na fimbo ya shaba, utawapasua kama chungu cha mfinyanzi. Pasua hiyo madhabahu ya ukoo, pasua, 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 pasua. Biblia inasema na kujua ukaapo, na kujua ukaapo mahali Antipas mtumishi wangu uliuliwa, mahali kuna kiti cha enzi shetani, hicho kiti kiharibu, hicho kiti ndo madhabahu. Haribu, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu, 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 haribu kwa damu ya Yesu. Haribu madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu, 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 haribu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Na haribu madhabahu ya giza, na haribu madhabahu ya magonjwa, na haribu madhabahu ya ufukara, na haribu kwa damu ya mwanakondoo madhabahu yote iliyotengenezwa na watu wangu karibu, madhabahu iliyotengenezwa na marafiki wa mbali, madhabahu ya kishetani, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja kwa damu ya Yesu. Anza kuharibu, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Imeandikwa tumepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa Jehova tutabomoa paka misingini. Imeandikwa tutawapiga na fimbo ya shaba. Imeandikwa tutawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Ile madhabahu iliyosimama juu ya watu hawa, madhabahu iliyosimama juu ya watu hawa, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja katika jina la Yesu Kristo, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa adui atakuja kwa njia moja, atasambaa kwa njia saba. Leo napiga adui aliyekuja kwenye madhabahu, na pasua hiyo madhabahu ya kutokolewa, na pasua madhabahu ya magonjwa iliyokaa juu ya ukoo yake, na pasua ile madhabahu iliyotengenezwa na mababu wa kitambo, na haribu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo Mungu, na isagasaga, na isagasaga, na isagasaga. Maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Nitavunja milima, itakuwa kama makapi. Nitapasua milima, itakuwa kama mavumbi ya baharini. Leo nasaga hiyo ngome ya kishetani, na pasua hiyo madhabahu iliyosimama juu ya watu hawa, na haribu kwa damu ya mwanakondoo madhabahu ya kunaswa kwenye yatima, na ipasua madhabahu ya magonjwa, na iangamiza, nateketeza madhabahu iliyosimama juu ya watu hao, na pasua madhabahu ya ukoo inayoleta pattern ya magonjwa, madhabahu ya ukoo inayoleta magonjwa kutengenezwa, madhabahu ya ukoo iliyomshika kwa singo mingi, mapepo waliyotuma kwenye madhabahu, na saga hiyo madhabahu, na ipasua, na ingoa, na bomoa mpaka kwenye misingi, na bomoa mpaka kwenye misingi. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kutolewa, madhabahu ya kunywa pombe, madhabahu ya ufukara, leo naisaga madhabahu yote ya giza, nazikusanya pande nne za dunia, nazikusanya. Amejenga madhabahu kwenye bahari, leo namkusanya mkuu wa bahari. Amejenga madhabahu kwenye inchi, leo namkusanya mkuu wa inchi. Amejenga madhabahu kwenye anga, namkusanya wakuu wote wa anga na wakala wa giza, na wakamata juu ya madhabahu, na wapasua, na saga hiyo madhabahu, na isaga kwa damu ya mwanakondoo, nayo haitaonekana tena, asema Bwana wa mabwana. Kwa damu ya Yesu endelea kusaga, endelea kuvunja. Achilia moto wa damu ya mwanakondoo, achilia moto wa damu ya Yesu. Pasua madhabahu, pasua, vunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo vunja kwa damu ya Yesu, vunja all altars of darkness. I crush all altars of darkness by the blood of Jesus. Kila silaha iliyofanyika kwenye madhabahu ya giza, na isaga kwa damu ya mwanakondoo. Saga paka kwenye madhabahu, saga kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ukitaka uzikusanye, uzifunga. We pasua kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kila madhabahu kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyosimama, si lazima ushout, unaweza omba tu, navaa mamlaka, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni masihi wa Bwana. Ile madhabahu iliyosimama juu yangu, na isaga. Ile madhabahu ya magonjwa, na isaga. Yule mume aliyekuja kumbe ametoka kuzimu, na mpasua juu ya madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu, anza kuvunja, anza kuteketeza kwa damu, anza kufyeka, anza kupasua. Vaa silaha nina, vaa silaha za Bwana. Pasua, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu. Keti, usiogope, tuko na wewe pamoja. Just stick around. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tumevunja madhabahu. Nataka sasa tufunge wakuu wa anga, tufunge wakuu wa bahari, tufunge wachawi, waganga, wakuu wa inchi, tuwafunge kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Unavaa mamlaka kwa damu. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Enyi wakuu wa giza mliojikusanya juu yangu, na wafunga. Wachawi wa ukoo na mfunga. Ule bibi wa ukoo aliye na mwili na asiye na mwili, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafalme wa giza na wafunga matita kwa damu ya Yesu. Anza kuwafunga sasa. Anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge wakuu wa anga, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, nataka tuwafunge kwa damu, kama vile Jehu alivyowafunga
alivyowafunga wale makuhani wa Baali, akawapigilia panga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga. Sema imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa minyororo ya chuma, na wakuu wao kwa pingu za chuma, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga matita matita. Maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Anza kufunga, anza kufunga wakuu, anza kuwafunga wakuu wa anga, na wafunga wakuu wa Kenya, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, wakuu wa ukoo na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka, ukitaja madhabahu kumbuka kufunga na mkuu. Ukitaja madhabahu kumbuka kufunga na mchawi. Ukitaja madhabahu kumbuka kufunga na kafara. Funga kwa damu ya mwanakondoo. Funga, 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 funga. Mbona sioni watu wakisema anafunga? Sema nafunga wakuu wa giza, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Aliyepeana ruhusa niangamie mimi, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Funga. Ukishawafunga, nataka tuachilie moto, nataka tuachilie radi. Ukifunga mchawi, nataka tuachilie moto wa damu ya mwanakondoo. Nataka tuachilie upanga wa damu ya Yesu. Nataka tuachilie rungu la Bwana, maana neno la Mungu ni rungu na uvunja miamba vipande vipande. Nataka tuachilie chochote na chochote unayofili kuachilia, utaachilia kwa damu ya mwanakondoo. Umewafunga, sema good. Naona watu wamewafunga. Anza sasa. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile Samueli alivyoachilia radi. Mimi na Samueli ni wana wa Mungu. Baba, naachilia radi ipasue wakuu, iwavunje kwa damu ya mwanakondoo, iwaharibu kwa damu ya Yesu, iwavunje vunje, iwateketeze kwa damu au wakuu wa anga, au wakuu wa bahari, au wakuu wa ukoo, na wapasua kwa damu, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu sasa, anza kuharibu, anza vunja vunja wakuu, anza kwa kanyaga wakuu wa damu ya mwanakondoo, wakuu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kwa damu ya Yesu, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu ile. Anza kuharibu kwa damu ya Yesu. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu, vunja wakuu, pasua wakuu wa anga, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, wataanguka 10,000 upande wa kulia. Yani kwa habari ya kuanguka, wataanguka 1000 upande wa kushoto. Yani kwa habari wa kushoto, wa kuanguka upande wa kushoto, wataanguka, lakini hawatakukaribia wewe. Anza kuwabomoa wakuu wa ukoo, anza kuwabomoa. Kuna babu alikupeleka kwa mchawi, kuna mama aliyekushikanisha na madhabahu ya giza, kuna mchawi, kuna dada aliyekushanisha na madhabahu ya giza. Unaanza kupata magonjwa. Anza kumfyatua, anza kumpasua huyo mchawi, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Huyo mganga anajiita Masi, pasua. Huyo mganga anajiita Rose, pasua. Huyo mganga, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Vunja, achilia moto. Pasua. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Jehova Baba, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Watu hao wamekusanya wachawi wao, watu hao wamefunga wakuu wa anga, na wakusanya pande moja sasa, na wakusanya wale wakuu wa ukoo wao, na wakusanya katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, chochote kinachokufunga duniani kimefungwa na mbinguni. Na wafunga matita, waganga, wachawi, wakuu wa anga, wakuu wanaoongoza Kenya, wakuu wa bahari, wakuu wa marine kingdom, na wakusanya na wafunga matita kwa damu ya mwanakondoo. All spiritual spouse Baba, na wafunga kwa minyororo ya chuma kwa damu ya mwanakondoo. Baba, naachilia radi kwenye ulimwengu roho, naachilia moto, na wateketeza wakuu wa anga, na wateketeza wakuu wa giza, wakuu wa bahari, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na wavunja, na wasaga, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo. Maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na vunja ile ngome ya kichawi, na pasua hiyo wakuu wa anga, na wafyeka, na wapasua, na wasaga, na achilia moto, na achilia radi, na achilia ngurumo za radi, kama vile mawe alivyoachilia Yoshua. Nami naachilia mawe kwa damu ya mwanakondoo. Napiga wakuu wa anga, napiga wakuu wa bahari, napiga wakuu wa maji, na wapasua. Maana mimi ndio mmiliki halali wa damu ya mwanakondoo. Maana mimi ndio mtawala halali kwa damu ya mwanakondoo. Ule mkuu wa bahari, pasuka. Ule mkuu wa anga, na kufunga kwa damu ya mwanakondoo, na kuteketeza mkuu wa ukoo wake, na mvunja mkuu umchawi, devil worshiper, na kupasua na wakala wako, na kupasua kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo, anza kuwapasua, anza kuwavunja kwa damu ya mwanakondoo. Wavunje, waangamize kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefanya hasira juu yako atatahayarika na kuaibika. Aliyefanya chuki juu yako atakuwa sio kitu tena. Anza kuwapiga, anza kuwavunja, anza pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mchawi Elima, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ukimpasua anatahayarika na kuaibika. Na wafadhaisha kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru watahayarike na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi, waganga, na amuru waaibike
kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba wamekuja kutuletea ugonjwa, na amuru watayarike kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto damu ya mwanakondoo aliyejipanga kwa magonjwa yampate. Na nyofoa kila roho ya magonjwa iliyowekwa ndani ya watu hawa. Na nyofoa kila roho ya kushindwa iliyowekwa ndani ya watu hawa. Na nyofoa kila roho itokayo kuzimu iliyowekwa na wachawi, na warudishia waganga kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, mabaya hayatawapata watu hao, wala tauni haitakaribia imani mwao. Aliyetuma magonjwa na ikae juu ya kichwa chake kwa damu ya mwanakondoo. Na piga miamba za wenye miamba, na vunja nguvu za wenye nguvu, na achilia moto kwenye ulimwengu roho. Na piga malango ya kuzimu, na ipasua malango ya magonjwa, na iangamiza malango ya magonjwa tena, na ivunja na isaga, na haitaonekana tena kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu hai katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu leo naachia moto, naachilia radi, naachilia ngurumo za radi, achilia, usiogope, achilia, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Leo sisi tuko na agenda ya kuvunja wachawi. Leo tuko na agenda ya kupasua miamba za wenye miamba. Tuko na agenda ya kuangamiza wenye nguvu. Tuko na agenda, kwa kuwa imeandikwa, ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoliondoa. Leo ndio utimilifu wakati ya kuondoa uchawi ndani yako. Leo ndio utimilifu wakati ya kuondoa roho ya ufukara ndani yako. Leo ndio tumilifu wakati ya kumwambia, ewe babu uliyekuja kunimiliki kwenye mgoro, pasuka niachie. Ewe nyanya uliyekuja kunimiliki kwenye mgoro, pasuka niachie. Ewe wachawi ukoo uliyekuja kunishika nisisonge mbele, pasuka achia. Ewe mganga uliyeleta giza juu ya maisha yangu, pasuka achia kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kukunasa, akajenga ukuta wa Yeriko juu yako, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje maagano. Kuna maagano zimefanywa. Alipeleka ng'ombe akachinjwa, wakasema wakafanya lazima wafanye chanting, wakachant, wakafurahisha zile mizimu ikaja ikakunywa damu, wakaanza kuzituma. Endeni kwa mtu fulani mkue magonjwa, endeni kwa mtu fulani mshike, akipata pesa anapeleka kwenye pombe. Endeni kwa mtu fulani muingie mume wake, mkishaingia mume wake mfanye mpige paka afya. Endeni kwa mtu fulani mgeuke kwa magonjwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, zile maagano zilizofanywa kuzimu tunataka tuzifuate, tuziangamize kwa damu ya Yesu. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Maagano yote yaliyofanywa kuzimu na yavunja. Maagano yaliyotengenezwa nisiolewe na ipasua. Maagano ya magonjwa na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Maagano ya kukosa mume na ivunja kwa damu ya mwanakondoo. Hayo maagano yaliyoshikwa, yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, eti nisipate gari, eti nisikuwe tajiri, leo na ipasua. Hayo maagano yaliyotengenezwa nisikuwe na kanisa, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua maagano sasa. Kama unaanza kupasua, sema naanza kupasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua. Nataka kila mmoja useme kwa kinywa chako, kila mmoja useme, napasua kila magano ya kuzimu. I break every covenant of darkness, I break every covenant of devastation, I break every covenant kutoka kuzimu. All agreements from the Hades, I crush them by the blood of Jesus. In Jesus name. Vunjika, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mnavyo kwa kuwa mwoni uko muombi. Tangia sasa mjomba kitu kwa jina lake, ombeni nanyi mtapewa. Kwa jina lake tutanena kwa neno, kwa lugha mpya. Kwa jina lake tutafukuza mapepo wachafu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka, jitakase. Anza kuvunja all covenant of darkness ambayo imesimama juu yako. Vunja all covenant ambayo ilifanya na ukoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Unasema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Maagano ya kichawi iliyofanywa juu yangu na yavunja na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa yaliyotengenezwa maagano na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Nataka muombe, nataka mvunje all covenant of death. Vunja, usiogope. Vunja, maana vita ni za Bwana na Bwana ako ndani yetu. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi ametupatia sisi. Usiogope, maana utapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana, na ndivyo ulivyo. Tazama ni pendo gani hili, ya kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu. Vunja maagano sasa. Mwana wa Mungu, vunja. Aliye mnyonge na seme, mimi ni hodari. Mimi Alex ni hodari, navunja kazi za ibilisi. Mimi Alex ni hodari, navunja maagano za mama, navunja maagano za baba kwa damu ya mwanakondoo. Navunja maagano za ule mchawi, navunja maagano za ule nyanya, navunja maagano za ule devil worshiper, navunja maagano za ule spiritual spouse, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja maagano sasa. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu.
Vunja, vunja, vunja. Amen, amen, amen. Na vunja kazi zote za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 pasua kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishie milele Jehova. Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Maana imekupasa wewe kunichagua mimi kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Ila kwa sasa na sasa hivi navunja kazi za ibilisi. Kwa sasa na sasa hivi navaa kigao na ngao. Na pasua maagano yote yaliyotengenezwa juu ya toa, maagano yaliyotengenezwa kuzimu, na yapasua kwa damu ya mwanakondoo, na yateketeza, na vunja kila maagano. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, sema neno, fanya shauri nalo litageuza. Leo navunja maagano ya kichawi, naangusha maagano yaliyofanya juu ya toa, na yapasua, pasua, na yaangamiza, na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Maagano iliyofanyika juu ya toa, maagano yaliyofanyika juu ya Lucy, maagano yaliyofanyika juu ya Irene, maagano yaliyofanyika juu ya Kalexia, maagano yaliyofanyika juu ya Vete, na yapasua, na yavunja, na yaangamiza, na yapasua, pasua, na yavunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Na vaa silaha za Bwana za vita kwa damu ya mwanakondoo, na vaa kigao na ngao. Hizo maagano iliyofanya kwenye madhabahu, pasuka. Hizo maagano iliyofanya kwa shetani, na vunja kila covenant of darkness. I crush it by the blood of Jesus. Imeandikwa, adui amekuja kwa njia moja, na msambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yaliyowekwa kwenye migoro, na yaangusha, yanaenda kinyume juu ya toa, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Na batilisha maagano ya kishetani, na batilisha maagano ya giza, na geuza, geuza back to the sender, na geuza, geuza back to the sender. Alisema mtu huyu asiolewe, leo asiolewe yeye kwa damu ya mwanakondoo. Alisema mtu huyu akuwe maskini, leo atakufa kwenye maskini yeye kwa damu ya mwanakondoo. Kile kiti cha enzi cha shetani na kibingirisha chini, na kiangamiza, na kisaga kwa meno ya chuma, na kipasua, pasua. Maagano ya kuzimu pasuka, maagano ya kosa mke vunjika, maagano ima sata, na vunja, na vunja, na vunja, na teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu, anza kuteketeza, endelea kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu, teketeza, usiogope. Vunja, vunja, usiogope. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, usiogope. Vunja, vunja, vunja. Maagano usiolewe, vunja. Maagano ya kushindwa, vunja. Roho ya Bwana juu yako, tena nikutie mafuta ili utangazie vipofu habari njema, na waliofungwa kwa ajili ya kwao, leo kwa damu ya mwanakondoo utatoka kwenye magereza ya giza. Kwa damu ya mwanakondoo, alikushika usipate nyumba, atapasuka. Alikushika akatengeneza maagano ya giza, leo atadondoka kwa ubora wake kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja maagano, vunja, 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 vunja maagano kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu kafara zao. Ametengeneza kafara mingi, nataka tuharibu kafara zao, maana haizi fanya kazi bila kafara. Alafu tukiharibu kafara, pia tuvunje ile kafara ambayo anakusudia kutengeneza. Ndio maana Biblia inasema tunaangusha mawazo na chochote ambacho kinajinua juu ya mawazo ya Kristo, tukiteka nyara fikra zao, tukizileta kwenye uongozi wa Kristo. Leo kwa damu ya mwanakondoo, zile kafara zao nataka tuzivunje, na ile damu ya kafara nataka tuinyamazishe. Unaombaje sasa? Unasema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena. Imeandikwa, nimepewa mamlaka mimi ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, Mungu ataamuru malaika zake waninue nisijikwaa. Leo katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka, nateketeza kafara ya kichawi, nateketeza kafara iliyotolewa juu yangu, naipiga hiyo kafara ya kichawi, navunja hiyo damu inayonena mabaya juu yangu, na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Nyamaza kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inayonena nife, na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo kafara naiteketeza kwa damu ya Yesu. Anza kuvunja kafara, anza kuvunja hiyo kafara. Vunja, usiogope. Vunja, vunja, vunja. Una vile nimeomba tu polepole, hata usistruggle. Sema, navaa mamlaka, navaa mamlaka. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Navaa mamlaka. Hiyo kafara yao naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Nateketeza kafara ya damu, nateketeza kafara ya paka, nateketeza kafara ya punda, nateketeza kafara ya nyoka, nateketeza kafara ya kichawi iliyosaa juu yangu, iliyosimama juu yangu, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuteketeza hiyo kafara, anza kuteketeza. Leo nimewambia tunabomoa, bomoa paka misingini. Endelea kuteketeza kafara. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Achilia moto, vunja kafara. Achilia moto, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. In 1 minute nataka mvunje. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Maana sisi tumeitwa kwa jina la Bwana. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishie milele Jehova. Baba navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Zile madhabahu waliotengeneza wakatoa kafara, Baba nateketeza hiyo kafara ya kichawi,
nateketeza kafara iliyotengenezwa juu ya madhabahu, naiteketeza, na nyamazisha hiyo damu ya kafara, na inyamazisha damu inayonena mabaya, na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba, hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na shaba, bali tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Leo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, nateketeza hiyo kafara, na nyamazisha hiyo damu ya kafara, na ile kafara anayepanga kuitoa leo, na hiyo kafara anayepanga kuitoa kesho, naiteketeza, nateka nyara fikra zao, nazivunja, nateka nyara mawazo yao, na yapasua, napiga ile kafara iliyotoa kwenye madhabahu, na nyamazisha hiyo damu inayonena mabaya. Nyamaza kwa damu ya mwanakondoo. Leo sisi tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Maana sisi damu ya Yesu inanena mambo mema kutusizia. Damu yoyote ambayo inanena mabaya kunihusu, na inyamazisha. Damu yoyote ambayo inanena mabaya kuhusu watu hawa, na inyamazisha. Damu yoyote ambayo inanena magonjwa, na inyamazisha. Hiyo kafara iliyotolewa, na ifyeka. Kafara ya kuku pasuka, kafara ya mbuzi pasuka, kafara ya punda pasuka, kafara ya ng'ombe iliyotolewa na babu na mababu, na ipasua. Kafara ya binadamu, na ipiga kwa damu ya mwanakondoo. Roho za watu waliokufa na zifunga kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu leo wanafuata damu. Leo na vunja kwa boroa, wanafuata damu ya ukoo, na wapasua, na kata ile kamba, na kata ile channel, na kata ile bridge, na ikata kwa damu ya mwanakondoo, na watenga watu wao na madhabahu ya giza, na watenga kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba, wameitwa kwa jina la Bwana, wameitwa kufanya kazi ya Bwana. Kazi zote za ibilisi na zivunja kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuharibu, endelea kunyamazisha hiyo damu ya kafara. Sema, na nyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa, na nyamazisha hiyo damu inayonena nife, na nyamazisha hiyo damu inayonena nisiolewe, na nyamazisha hiyo damu inayonena nife maskini, na nyamazisha hiyo kafara iliyotolewa juu yangu, na ivunja, na ipasua, na iangamiza, na iteketeza, na ikanyaga, na itafuna, inakuwa kama makapi kwenye mikono yangu, na ivunja. Maana wafanya malaika zake kama upepo, na utumishi wake kama miale ya moto. Unaweza geuka, sema, na geuka na kuwa miale moto. Nateketeza kamba za magonjwa, nateketeza hiyo madhabahu ya giza, nateketeza hiyo kuzimu, nateketeza hiyo damu inayonena mabaya juu yangu, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Napiga leo, navunja, naachilia upanga wa damu ya mwanakondoo. Ivunje hiyo damu inayonena magonjwa, ipasue hiyo damu inayonena siolewe, ivunje hiyo damu inayonena mabaya kunisumia, na nyamazisha damu ya kafara kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa turudishe nyota zetu. Amekunasa, amechukua nyota. Nataka sasa turudishe nyota zetu. Na tukirudisha nyota zetu, tunaamuru chochote ambayo nyota yako ilitumika kupata, irudi pamoja na nyota zako. Yani leo zitaambatana moja kwa moja. Itarudi. Kama alipata mali na nyota yako, itarudi na nyota yako, itarudi na mali. Kama alipata gari, itarudi na gari. Na utashangaa biashara yako itaanza kuboom. Utashangaa ndoa yako itaanza kuboom. Utashangaa kumbe wewe ulikuwa na malori, kumbe wewe ulikuwa na magari, lakini umekaa umefungwa, unaishi huko mwisho wa reli. Umefungwa, unaishi kwenye nyumba fulani kidogo hivi. Ukifanya hivi umeshika sufuria, ukifanya hivi umeshika mlango wa choo. Jirani akipika chapati, moshi yote na kuendea wewe. Kumbe wewe ulistahili kuishi kwenye nyumba ya kifahari, lakini ameiba nyota akakufunga. Kumbe wewe ulistahili kuwa na gari, lakini umetembea paka kiatu kimetoboka. Kumbe wewe ulistahili kuwa na biashara kubwa, lakini umeshinda kwenye biashara ya kuuza njugu. Sisemi biashara ya kuuza njugu ni mbaya, lakini wamekufunga. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutaamuru nyota ije. Nyota ikija na pesa itakuja kwa damu ya mwanakondoo. Tutaamuru nyota ikija na nyumba itakuja kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliyechukua nyota yangu na kufyeka, narudisha nyota yangu, na chochote ulichotumia chochote ulichofanyia nyota yangu nairudisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kurudisha nyota sasa, anza kurudisha. Unaomba tu hivyo, unasema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu aliyechukua nyota akajinufaisha na nyota yake. Leo nairudisha nyota yangu, na vyovyote alivyopata na nyota yangu na virudisha kwa damu ya mwanakondoo. Narudisha magari, narudisha biashara, narudisha ndoa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Rudisha kwa damu ya mwanakondoo, rudisha kwa damu ya Yesu. Usiogope, rudisha. Ukivaa mamlaka unarudisha kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza sema, kama unaogopa kurudisha, sema, na mtuma malaika wa Mungu arudishe nyota yangu, arudishe na vyote vilivyofanyiwa ikapatikana kwa nyota yangu. Nasema, nyota njoo, rudisha malaika kwa damu ya mwanakondoo. Maana malaika na utumishi wetu. Ama unasema, mimi naifuata nyota yangu mahali ilipo, naifuata kwa damu ya mwanakondoo. Nyota iliyoshika kwenye magereza, naifuata kwa damu ya mwanakondoo, naifuata kwa njia ya imani, naikusanya na mali iliyopatikana kwa kutumia nyota yangu, naikusanya kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuomba hivyo. Kuna njia tatu ya kuomba.
unaweza kumtuma malaika, unaweza kuamuru ije, ama unaweza kuifuata. Kwenye ulimwengu roho ukisema anasonga, unasonga kwenye ulimwengu roho. Ukisema anaenda kuzimu, wanashangaa. Ndio maana ukilala usiku utashangaa, utajipata mahali pachafu lakini wewe unaokota pesa. Utajipata mahali pachafu lakini wewe unaokota matunda. Utajipata mahali pachafu lakini wewe unatunda matunda. Utajipata mahali pachafu unapata watu wanalia, babu wanalia, oi amenifyeka, wacha achukue vitu zake aende. Kwa damu ya mwanakondoo anza kurudisha nyota, anza kurudisha nyota kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Na ufundishe njia nyingine. Kama mnaogopa, sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yangu njoo, na mali iliyopatikana kwa nyota yangu naita njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo sasa, anza kuomba hivyo kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, usiogope. Omba kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Naamuru nyota yangu ije kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ya biashara naamuru ije kwa damu ya Yesu. Nyota ya ndoa naamuru ije kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu ile. Kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele Jehova. Naja mbele zako sana wakati umefadha nikivaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Baba, watu hawa wanarudisha nyota yao. Baba, narudisha kila mmoja aliyoibiwa, narudisha nyota yake. Nasema nyota njoo, nyota ya watu hawa iliyoshikwa kuzimu, na pasua miamba za wenye miamba, navunja nguvu za wenye nguvu, napiga magereza ya giza, napasua ngome zao, napasua ngome za kuzimu, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, napasua malango ya kuzimu. Achia nyota yao, achia nyota akili njoo, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na mtuma malaika akusanye nyota zao, akusanye mtaji wao, akusanye biashara zao, azikusanye biashara iliyotokea kwenye nyota yake. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Maana wamemtesa kwa muda miaka 8, wamemtesa kwa muda miaka mingi. Leo kwa damu ya mwanakondoo naachia moto wa damu ya mwanakondoo, ipasue akili za wenye akili, ivunje miamba za wenye miamba, ipasue wale waliojifanya wenye hekima wa kuzimu, na wafika na wapasua. Achia nyota leo, achia kwa damu ya mwanakondoo. Amepeleka nyota kuzimu leo, nyota iliyofanywa mnada barahini, nyota iliyopatiwa wasanii, nyota iliyoshikwa kwenye bunge, nyota iliyoshikwa kwenye machupa, nyota iliyowekwa kwenye makaburi, nazifika, napasua walinzi, narudisha nyota kwa damu ya mwanakondoo. Napiga hizo machupa za kichawi, napiga hizo nguvu za kiganga, napiga hizo mashirikina za wachawi, nazipasua, najaza moto wa damu, pasuka, najaza moto wa damu ya mwanakondoo. Ewe mganga, na kufyeka, achia nyota. Ewe spiritual spouse, achia nyota, achia ndoa yake, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo, na kupiga na upofu kwa damu ya mwanakondoo. Kuanzia leo hautaona biashara yake, kuanzia leo hautaona watoto wake, kuanzia leo ewe devil worshiper, wakala wa kuzimu, na kuingiza kwenye shimo lisilo na kina, na kuingiza kwenye moto wa damu ya mwanakondoo. Chomeka, vunjika, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Achia nyota, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru achia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, anza kuamuru achia nyota, achia biashara, achia mikono yangu, achia nyumba yangu, achia mtoto wangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye ulimwengu roho wamemmiliki, wakamtumia mashetani yakaingia ndani ya mtoto. Kwenye ulimwengu roho wamemmiliki, amekumiliki, akakutumia mashetani akakuletea magonjwa. Kwenye ulimwengu roho amekumiliki, anatumia nyota yako. Leo kwa damu ya mwanakondoo naamuru yoyote aliyemiliki watu hawa, na kufika na kupasua roho za kutoka kuzimu ziletayo magonjwa, roho za kutoka kuzimu ziletayo udhaifu, roho za kutoka kuzimu za kuzuia ndoa, za kuzuia huduma, za kuzuia biashara. Leo na wakusanya na wafunga na washusha pande za mwisho za kuzimu, roho za kunaswa kwenye magonjwa, roho za kunaswa zenye kuibiwa manyumba, roho za kunaswa kwenye udhaifu, roho za kunaswa kwenye anga za giza. Leo nazifyeka, nazipasua, waganga, waganguzi, na wapasua. Hakuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli. Watu hawa ndio wana wa Israeli wa leo, watu hawa ndio Yakobo wa leo. Sisi ndio uzao wa Ibrahimu. Kwa damu ya mwanakondoo anayezuia tusipate baraka za Ibrahimu, na kufyeka anayetuma makerubi mashetani wa kichawi, na wapasua, na waangamiza shetani na malaika zake. Walishindwa wakatupwa pande za mwisho za kuzimu, nami na washinda kwa damu ya mwanakondoo. Majoka, mashetani, manyoka, na washinda kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho itakaye kuzimu na ipasua. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza uhuru kwenye biashara yao, natangaza uhuru kwenye ndoa yao, natangaza uhuru katika kile chochote watakachokigusa. Natangaza uhuru kwenye ndoa yangu, natangaza uhuru kwenye huduma yangu. Pasuka mganga, pasuka mkuu wa ukoo. Achia kwa damu ya mwanakondoo.
na uwezo wa Mungu. Anza kuamuru, achie, vunja, haribu, teketeza. Hakuna formula hapa. Formula ni kuharibu ufalme wa giza. Hakuna formula. Formula ni kupiga spiritual spouse akuachie kwa damu ya mwanakondoo. Formula ni kuvunja zile pete za kiganga akuachie kwa damu ya mwanakondoo. Formula ni kuvunja, maana imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye. Itampasa fungiwe jiwe la kusagia ngano, atupe kwenye maji. Kuna watu wameleta makwazo juu yako, pasua, haribu, mtupe kwenye maji kwa damu ya mwanakondoo. Kuna roho zimeshikwa, funga hizo roho, zitupe kwenye bahari, pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Kamata spiritual spouse, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekumiliki, unaishi kwenye manyumba ya kiajabu ajabu. Amekumiliki, unaishi maisha ambayo si yako. Kuna mtu anaishi maisha yako. Kumbuka cha mtu ulio na mtu. Kuna mtu anafanya kazi yako. Leo na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua nafasi ya watu hao na wadondosha. Aliyekaa kwenye kiti chake na mdondosha kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunarudi kwenye hatima yetu. Tunarudi kwenye anga zetu. Tunarudi kwenye uelewa wetu. Tunarudi kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, nimeona watumishi wamepanda farasi na wafalme wanatembea. Sisi ndio wafalme, tunakataa kutembea kwa damu ya mwanakondoo. Tunarudi kwenye farasi wetu ushindi. Tunarudi kwenye nafasi zetu kwa damu ya mwanakondoo. Yupo aliyekwezo akakaa kwenye nafasi yangu. Yupo aliyekwezo akakaa kwenye nafasi ya watu. Leo namdondosha kwa damu ya mwanakondoo, na kupiga na kuvunja na kupasua. Aliyekaa kwenye nafasi yangu amekaa na nguvu za giza. Dondoka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekaa kwenye nafasi yao amekaa kwa nguvu za giza, ametuma mashetani ya mmiliki. Leo nakudondosha na kunywesha kikombe cha ghadhabu ya Bwana. Imeandikwa, they will wallow on their own vomit. Leo kwa damu ya mwanakondoo na watayarisha na kuaibisha aliyekuja kula biashara, na kutayarisha na kuaibisha na kuweka kwenye njia utelezi iliyojaa giza. Na mtuma malaika wa moto akufyeke, akupasue, akusage. Achia watu wa Mungu wasonge kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunavuka na nyota zetu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai. Hakika kuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli. Uganga tunaufeka. Usiwache mwanamke mchawi akaishi. Asipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto. Asipatikane mchawi, mlozi ama mtu arogai kwa kupiga mafundo. Aliyetengeneza mafundo juu yako na mamuru kwa damu ya mwanakondoo. Zile mafundo alichukua nguo akakuroga, alichukua mavazi akakuroga. Leo nasambaza moto wa damu ya mwanakondoo. Na pasua yale mafundo ya kichawi, na pasua zile sanamu za waganga, na pasua zile vio za wachawi, na pasua zile radio calls za wachawi, na pasua zile nyungu za kichawi, na zifyeka na ziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Leo nawapiga na nguvu, na pasua silaha zao, mativi za kichawi na ziangamiza, vio za kiganga na zipasua, machungu zao na zipasua, mafundo na zisaga. Wakuu wa anga wa Kenya na wapasua, wakuu wa anga wa Afrika na wapasua, wakuu wa ukoo na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Leo naiweka Kenya chini ya miguu ya Bwana, naiweka Kenya chini ya uongozi wa damu ya mwanakondoo, na kufyeka ewe mkuu wa ukoo wake, na kupasua ewe mganga mchawi mama, na kupasua aliyefanya magano jake, na kuvunja vipande. Pasuka, achia kwa damu ya mwanakondoo. Maana Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, in the name of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo, wachawi, waganga, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya Yesu. Nyota zako zimerudi. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Nataka tujenge madhabahu tukiweka ulinzi wa damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu tukiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Manyoka zimetoka, kuzimu kumetahayarika kwa damu ya mwanakondoo. Na pasua sasa, na mamlaka kwa damu ya Yesu, na mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Anayetuma spiritual spouse wanachukua umbo za wanyama leo katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mnyama Mungu umetengeneza kwa mikono yako, maana kila kitu kimetengenezwa kwa mikono yako, wanatumia wachawi leo na kisambaratisha. Anayetuma spiritual spouse aina ya kipepeo, anayetuma spiritual spouse aina ya wadoli, anayetuma spiritual spouse aina ya geckos, leo nazifyeka, nazipasua, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai. Nataka sasa tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Unajenga biashara kwa damu ya Yesu, unajenga ndoa kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ndio mwamba ambayo kala Bwana limejengwa. Sisi Mungu ametuweka kwenye kiganja cha moyo wake kwa damu ya mwanakondoo. We are the apple of Joe. Sisi ndio mboni la Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Anayekugusa anamgusa Mungu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tujenge madhabahu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo.